Haya yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu. Hiyo ni tabia mbaya. Nne. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Ye dahorirwo ginyage thuguma ko kanitha ini. Wana onyo mathuguma maku. How is that possible? Mere matige. Tuachane na hiyo. Manangi na jajama ya kiumia. Ukirehero ni ekeza sako. Nne. Jetaguo mwaura wa wajiko na maya ni managi na isha jamasi ya kiumia. Na kiumia geki kuli na adumarasa kaya. Sisi zote tuna huzuni kubwa sana. Kuna kama wajumbe wa bunge ambao ni waheshimiwa. Wameweka kwa rumande, wameweka mahali ambao wanaishi kwa njia ya kinyama. Abugi anana kuikara rumande ta ekuiru wali yaki. Marali yaga boso na kishauri itaremu wa muthenya. Naruku inagi matara menyerete dhufu wa boso. Marabiriri ya gutengera. Naguweta idhia. Tumeenda katika police station kule Pangani na tumekatazwa kuona wabunge. Tumewekwa kwa cell ambayo ni chafu. Tumegundua ni sababu kwanza wa jamaa walikuwa hataki tuende huko. Tangu waende siku juzi mpaka jana, mpaka leo wamekula pato chakula mara moja pekee. Hakuna mahali ya kuoga, wanaletewa pale ndoo ya kujisaidia. Wanaishi maisha ya kinyama kabisa. Maisha ya kinyama. Gutiri hede magira ikarire maisha ya kiboga. Akirie kuwirwo. Na code ni mararutite mukana wako rurugana. Hawa watu mukiona wanakalia rami siku mzima. Yeah. Si mnajua rami ni joto. Yeah. Mukiona wakikibizana na vijana wa miaka 18 the whole day. Yeah. Niwaambie siri. Mukiangalia tumbo zao si kama hii ya gavana wenu. Si kama ile ya Kenyatta ama ya Ruto. Kaishi ya wihana atia. Tumbo zao zimeenda bele. Matako yao imejaa nyuma. Kwa sababu wakati sisi tunalala tukifikiria vijana watapata job wapi, hao wanangorota kwa vitanda. Aya. Iwe no horo. Hiyo ndio sababu mafuta imejaa mwili. Na siri ni kwamba ni daktari wao ameandikia waende wachome mafuta. Hiyo ndio sababu anakalia lami. Wachome mafuta. Hiyo ndio sababu anaenda kukimbia ili wachome mafuta. Na guigua code matiwe no ukarirukia federa ya omwa katurorete. Ama ni yule mwingine tunazungia alipigwa na bibi juzi. Hawajui sasa ni gani kwa hii grupu. Na sasa mina kudisa wewe. Sasa mina zanga hii dunia hiko na maneno. Toe siya mesiere u. Unajua hii manyumba hiko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako. Wewe unaenda kwa police station kwenda kuripot. Mudu wakire hile kwe katia. Si unanyamaza unasema. Bora watu wengi ya wajaniona wajia minyamaza. Woko nakuo kwena munafii akwira gurehe agekira bible ine theini akauga muhoe wona ngiri atha mathayo ine athi mariko ine akauga ni ndoge agakuwa ciothe agati wona cio na no thamagia bible besa icio hau agakira hahangi nakwetio hinge maitho ate munafii uyu akoretwo agika atia wabere akoretwo agitia gabeti kau ndariganagirwo wakeri he ufanie kaga agatukania mutu mutu wangi mana na wangano na cumbi niguo ahuthagira muno kayari na maundu maingi atia yani ni ta guthiurura thiurura gandu aoka gwaku agetia ngobe ya mwiri umwe guku ona njega niyo arenda iyo ndangitiga mumwe atia guku tumwe Jehova anyonywa guku karia farisu etaga nabii na riu mukwenda atia ithe tugena mundu ucio herio guku akinderia gwake na kanitho cio hinguo wathukuma uthiu mutwarire mutumia waku nake ni aramwenda ena ngobe na mburia kuwete na guku cia makanga atire athia kahore akiruta igongona gwito ndakuruta igongona ringi we mwana kuruhana hihi nitakoretwo ndahonoka no ma ni atiriri ni anjirire no ende ahuthire ndita mutumia wake maita mugwanja ihoyera ithe witu riguru eiguru riakwa ni ngiona ni guthukia rathukia mucii wakwa ngiona ni wega ndimweherere na ngiruta gitamba ya ngimunegera he yukai Oka kwa mutumia akamuhoya akamuha kamaguta agacoka kamwira makindire maita mugwanja na ena ciana 10 na 2 ni timu ya mufira ni kuri ya matumbe mene na ngukuciene ene ni managi naisha jamasi ya kiumia jitagwo mwaura wa wajiku
kwe maudu na he ni managi makimia Warehero ni Ekeza Sako Weda kwegera mugunda nyumba yago ikara school fees ya mwana emergency loan kana gari wiyade kithe na Ekeza Sako na giri gire we mwene giri nyamure joint na giri datu mure chama kana gurufu kana kabu.